Ilikuwa ni ajabu ya punda kubebwa na mmiliki wake pale mtoto huyu ambaye kwa kawaida anastahili kutunzwa na wazaziwe kuchukua jukumu hili la kuwatunza wazazi wake walevi chakari. Mamae tayari alikuwa amewezwa na mvinyo na akafanya kugeuza barabara kuwa kitanda chake, huku mwanawe mwenye umri wa miaka 8 hivi akijaribu kuminua, mkono mmoja mwingine ukishikilia chupa ya maziwa. Ungalidhani baba yake angalimsaidia kumchota mama yake na kumbeba hadi nyumbani, lakini baba pia alikuwa amejilimbikizia pombe kupita kiasi, naye akasimama tu hapo kadua kama kondoo aliyenyeshewa. Wananchi wengi walijitokeza kushuhudia vioja, lakini baada ya kumhurumia maskini mtoto aliyeshindwa la kufanya baada ya kulemewa na uzito wa wazazi wake, wakakubaliana kwamba ni maji tu yatakayoamsha magogo haya. Hawakufua dafu na hatimaye chifu wa sehemu hiyo Bwana George Kibugu akaja.